Habari, kwa jina naitwa Kifui na hapa tutazungumzia kuhusu biolojia ya seli. Kwa video iliyotangulia, niliahidi kuzungumzia magonjwa yanayoathiri mimea. Lakini nimebadili nia kidogo kwa kuwa naona umuhimu wa kuzungumzia kuhusu chanjo zimezoibuka hivi karibuni katika jitihada za kupambana na janga kubwa la corona ama COVID-19. Kwa sababu hiyo, leo nitazungumzia kuhusu chanjo hizo, lengo langu likiwa kuwa somo letu la leo litakuongezea ufahamu kuhusu vile chanjo zinavyofanya kazi katika mfumo wa mwili. Mimi ni mtafiti wa biolojia ya seli katika chuo kikuu na ninapendeza sana kuzungumzia katika lugha ya mama ya Gikuyu mambo ya biolojia ya seli kwa kusudi kwanza kueneza katika jamii mazungumzo kuhusu sayansi, na isitoshe nafaidika kuwa kufanya hivyo napata mazoezi kamili ya kuongea lugha ya Gikuyu. Tena ninawajibika kujifunza Kiswahili iliyo lugha ya kitaifa. Kwa nini nisiue ndege wawili kwa jiwe moja? Kwa hivyo, kwa hii video utapata manukuu ya Kiswahili na Kiingereza pia kiko. Kabla sijaanza, natangaza tuna sababu ya kusherehekea darasa hili la biolojia la seli kwa Gikuyu limepata wasajili. Ni kitambo tu, kama miezi michache iliyopita tulioanza tukiwa wachache. Asante kwako mtazamaji kwa usajili wako. Sasa tumezidi mara 10 zaidi. Kwa mtazamaji hii iliyo mara yako ya kwanza kuhudhuria darasa hili la biolojia la seli, ningependa kukuarifu lengo letu hapa ni maongezi juu ya biolojia ya seli katika muktadha wa magonjwa. Tumeongea kuhusu janga la corona ama COVID-19 na ugonjwa wa kisukari na ugonjwa wa saratani, wa malaria na ugonjwa wa unyogovu wa ubongo. Na tuongea juu ya seli kwa sababu kila mtu na kila kitu kinao uhai vimeumbwa na viungo, zimezoundwa na seli, nazo seli zimeundwa na molekuli ambazo zimeundwa na atomi. Na magonjwa yote unayoweza kufikiria huvuruga mambo kwa kiwango cha seli na kwa molekuli zilizo ndani ya seli. Ukitazama hii picha, hivi ni viini vinavyoitwa virusi vikikaribia seli. Hivi ni virusi vinavyofanya tuwe wagonjwa. Kinga moja ya magonjwa ni chanjo. Kwa sababu kwa sasa twakumbwa na janga, tutaongea juu ya vile vaccines ama chanjo zinazofanya kazi, na hasa kuhusu vaccine ya COVID-19. Vinavyoona mwili wa mtu hutushambulia, nao mwili nao hukazana na kujikinga. Huku kujikinga kwaitwa innate immune response na Kiingereza. Na hili ndilo kinga la awali, na kuna kuweko na seli maalum zinazoitwa na Kiingereza dendritic cells zinazotangulia kupigana na hivi viini. Mara moja baada ya hii vita kuanza, pana vita ya aina ya pili inayoanza ambayo ndio huwezesha mwili kukumbuka viini hivi wa shambuliaji. Hii kinga ya aina ya pili yajulikana kama adaptive response kwa Kiingereza, na kuna seli aina 4 zinazohusika kwa adaptive response. Seli aina ya kwanza ni aina moja ya T seli inayounda cytokines kwa Kiingereza ama cytokini na Kiswahili. Aina ya pili ya seli iliyo ya aina ya T pia huingilia kusaidia mwili kujirekebisha kutokana na kuvimba ama inflammation. Aina ya tatu ya seli ambayo pia ni aina ya T inaua zile seli za mwili ambazo zimegonjeka na haziwezi kupona. Aina ya 4 ya hizo seli za T zinazotengeneza kinga mwili, antibodies kwa Kiingereza. Lakini si aina ya seli za T pekee zinazotengeneza kinga mwili. Kuna seli zingine za aina kadhaa mwilini zinazoitwa seli za B, zile ambazo mara moja zikiona kinga mwili hugeuka na kuwa seli za aina inayoitwa plasma, ambazo hutengeneza kinga mwili hata zaidi. Hizi kinga mwili ndizo huwezesha mwili kutambua haraka mara moja mwili unaposhambuliwa na virusi na kupigana kukinga mwili hata zaidi. Hebu fikiria hali ya vita ya kawaida. Pakiwa na askari wengi, mstari wa mbele huwa ni askari wa kawaida, lakini nyuma kidogo baada ya hawa kuna vikosi maalum zenye silaha kali zaidi. Hivi vikosi maalum ndizo hukumbuka viini ambavyo vimekuwa vitani nazo. Wakati huu wote muda wazidi kuendelea.
Ni katika nyakati hizi vita ichachavyo ambapo chanjo zaingilia ili kusaidia mwili. Chanjo husaidia mwili kuunda kikosi maalum cha kupigana bila ya kuugua kwanza. Chanjo huundwa kwa njia tofauti. Njia moja ni ya viini ambavyo vyenyewe vimegonjeka hutumika kutengeneza chanjo za magonjwa kama surau ama measles, mumps na magonjwa mengine. Njia ingine ni inayotumia viini visio hai ama vimefariki tayari kuunda chanjo kama vile chanjo ya kulinda kutokana na mafua ama flu, hepatitis na polio na magonjwa mengine. Njia nyingine hutumia sumu itokayo kwa viini kama diphtheria na pepopunda ama tetanus kwa Kiingereza. Njia nyingine ni kutumia kisehemu cha kiini kama kwa HPV ama hepatitis B na kama zile ambazo zimeidhinishwa kuhusika na COVID-19. Na sasa tuongee kwa ufupi kuhusu aina inayotumika kwa chanjo ya kukinga COVID-19. Kwa koti lake, virusi vinavyoambukiza COVID-19 pana protini inayojulikana kama mwimba ama spike protein kwa Kiingereza. Kwa sababu kiasi ya kuenea kwa protini hii ni nyingi ama ya hali ya juu, wanasayansi wameilenga kuitumia. Vile wanasayansi wamefaulu kufanya ni kupiga picha wakitumia njia inayojulikana kama cryo-EM. Hii teknolojia ya kuituliza hii protini imewachukua watafiti wa utaalamu kutoka kazi walioifanya kwa virusi vya aina nyingine kwa nyakati zilizopita. Hii inasisitiza umuhimu wa kuunga mkono watafiti wa sayansi, na tukumbuke ya kwamba ujuzi wa sayansi unaongezeka ukiendelezwa na watafiti wakiungwa mkono kikamilifu. Kwa hivyo, walichukua picha nyingi za kutosha, na hizi picha zote ziliwasaidia kuunda mfano, na huu mfano ama model ndio uliwawezesha kutengeneza muundo ama structure. Ikiwa unao nia ya kujua zaidi, nimeweka viungo kadhaa hapo chini kwa sanduku la maelezo ama description box ili uweze kujifunza zaidi kutoka watafiti waliofanya kazi hiyo. Okay, na kwa sababu sasa wanasayansi wanafahamu vyema vile mfano ulivyo, basi wameweza kuunda chanjo tofauti. Chanjo ya aina ya kwanza ni hii inayotumia maagizo kutoka na hii protein. Haya maagizo yako katika fomu ya mRNA. Hii ndiyo mtu hudungwa nayo, halafu seli za mwili wako zinasoma maagizo na halafu kutengeneza protini. Na hivyo basi unaweza kuweka kinga ya kiini. Aina nyingine iliyo katika hatua ya majaribio hutumia protini yenyewe kusaidia kuweka majibu ya kiini. Tena kunayo itumiayo virusi mbebaji ama virus carrier kwa Kiingereza ili kusoma maagizo na kuyakabidhi mpaka kwa mfumo wa mwili. Tena kunayo inayotumia virusi ambavyo vimegonjeka kwenye mfumo wa mwili. Umuhimu wa hizi njia zote ni kufunza mwili njia za kupigana na kisababishi cha magonjwa. Hizi njia mbalimbali ni za umuhimu kwa sababu hili janga bado halijaeleweka kikamilifu. Kama kuna ufahamu ambao ningependa uupate kutokana na funzo la leo, ni kwamba chanjo zimeundwa kwa kusudi maalum na kukinga kutokana na ugonjwa. Ningependa kurudishia shukran wazazi wangu kwa usaidizi wao katika kutafsiri, na kama nilivyotaja hapo kitambo, hii pia ni faida kwangu kama zoezi ya kuongea lugha ya Kiswahili. Yafuatayo ni marejeo ama references, na nitakuwa na viungo zaidi kwa sanduku la maelezo ama description box ili ujifunze zaidi. Tutaonana kwa video inayofuata. Kwaheri.